So guys, Christmas ikaisha. Hukupeleka kuenda kuintroduziwa Isake. Pia sisi hapa hatuenda kuintroduziwa. Reason is there is no reason and there is no mbaba, you understand? Usifeel vibaya baby girl ukasema eti yo mimi sikuintroduziwa. Don't worry baby girl, useme eti yo haukuvaa matching pajamas za Christmas. Baby girl ni vile hauna hizo pajamas. No, hauna Merry Christmas tree, you understand? Usiseme eti yo baby girl hatukuenda na mbabas out, baby girl ni hauna, pia mimi hatuna, ama namna gani? Ama tuko naye lakini bado hatujafika kwa ile stage ya kusema nini? Wacha tuwaonyesha, because tukionyesha pia Njoro na Brayo wako kwa hiyo the same line na wewe unacheza cheza na haka kamoyo. You know, you never know. But tunasemanga let them initiate first, but the moment wewe ndo unanishate, wewe ndo una feel vibaya namna gani baby girl. So yeah, usikasirike. Na kama wewe ulikuwa kwa Christmas na ukava this type of trousers baby girl, ambia mwenye alikubaya wewe mwenye una date baby girl, you are ready to get married, because wewe niliona wa Kenya wengi walikuwa wamevaa hii type of trousers. But girl, you are just looking good. Na wenye walikuwa wanavaa zile mommy jeans zenye zinakuwa zimeandikwa maandishi huko baby girl, you are still a teenager and I do understand. Na wenye wako girl, najua baby girl hamkukua kwa Christmas, but baby girl don't worry. Watu wenye walionjoy Christmas wakiwa girl ni watu wa Lebanon peke yake, but watu wa Saudi, watu wa Qatar, baby girl, najua nyi Christmas yenu ilikuwa a little bit limited baby girl, ama namna gani, but stay safe and life is good.